Tumesikizana kwamba mambo ambayo yanahusika na jamii ya region ya Western Kenya itakuwa ikizungumziwa na hawa wazee wakiwa pamoja. Kuna mambo mengi yanafanyika katika eneo letu la Makaribi ambalo hawa wazee hawahusishwi. Kwa mfano, tutakuwa na president ataingia hapa. Hakuna kiongozi yeyote amehusisha hawa wazee ajue kama wako na maoni fulani wangependa president wa nchi hii pia ajue. Na hata kama kuna viongozi wengine wale wamechakuliwa, watakuwa wakiwasiliana na wao kwa mambo kadha wa kadha, ili region hii isionekane kwamba haina wazee, haina watu ambao wanaweza kaa chini. Wamekuja pamoja kwa lengo la kulete uhamasisho kwa watu ya Makaribi, wajue kwamba wakati huu ni wakati tunakaribia uchaguzi na watu wamekawanyika kulingana na mirengo ya vyama, mirengo ya mina support huyu. Wale watu ambao wanataka uongozi katika eneo hili la Makaribi wakae na wao, tujue ni akina nani hawa wanataka kutuongoza. Mgeni yeyote anayekuja Makaribi wajulishwe, wajue, wakiwa na maoni yao pia watoe. We are forming up a voice of the Luya. The voice of the Luya ambayo when we speak, we are speaking as one. Tribes zingine ziko na forums zao, sisi pia tumejiita Luya Forum. Wanasiasa wote kama wanaweza kufanya kazi pamoja na sisi watafaidika sana. Ule mwanasiasa ambaye atakataa kufanya kazi na sisi hatutamwangalia. We want to make sure that Mumias Sugar is restored. We want to make sure that Webuye pan paper is been restored. We want to make sure uchumi wa hapa Luyani imekuwa restored. That's why we are calling it Luya restoration. Uchumi wetu urudishwe. Hawa watapika mzasa viongozi ndio wajue ni nani atakuwa kiongozi yao. Hii swali ya president kuja is very simple. Sisi hatuko kwa committee ya kutengeneza safari yake, na wala hatujui wanatengeneza nini. So definitely hatuwezi kujibu kitu ambao hatujui. Tungependa tena socially tuhusishe wamama na wasichana katika hii maendeleo yetu tukiwa kwa hii Luya Unity.